Matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyofanyika mwaka huu wa 2023, mtazamaji wetu, huenda yakatolewa na kutangazwa wakati wote, huku chama cha walimu kikizua wasiwasi nchini Kenya. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Huku kutolewa kwa matokeo ya cheti cha elimu ya sekondari ya cha KCSE mwaka wa 2023 kukikaribia, chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya KNUT kimeibua wasiwasi mkubwa kuhusu na kuharakishwa kwa upanuzi wa alama za shule. Agrey Namisi wa KNUT alisisitiza umuhimu wa watahini kupewa muda wa kutosha wa kupanga alama kwa uangalifu ili kuhakikisha usahihi. Wito huu ulielekezwa kwa katibu mkuu wa elimu Ezekiel Machogu akihimiza uchambuzi wa kina kabla ya kutolewa rasmi kwa matokeo hayo. Mojawapo ya mambo makuu ya mzozo ni kuhusu udanganyifu wa mtihani wa KCSE, na hivyo kumfanya waziri Machogu atekeleze uadilifu wa mfumo wa elimu. Namisi alidokeza haswa matukio ambapo wanafunzi walipata alama katika lugha ya ishara bila mazoezi ifayo, na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu usahihi wa jumla ya upangaji wa madaraja. Zaidi ya yote, ombi la KNUT linalenga kuwapa watahini muda wa kutosha wa kukagua maswali, kuweka alama kwenye karatasi kwa uangalifu na kutoa matukio ya kuaminika. Ombi hili limewekwa dhidi ya misingi ya makosa ya awali katika matokeo ya mtihani wa KCPE ya mwaka wa 2023, ambapo baadhi ya wanafunzi walipata alama za kozi ambazo hawakusoma. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini Kenya limekubali makosa haya, huku shule zinaadhirika zikitumia msimbo wa SMS kuwasilisha pingamizi na kukata rufaa dhidi ya matokeo hayo. Mkurugenzi mtendaji wa KNEC David Njenge alithibitisha kupizi, akizingatia umuhimu wa kushughulikia hitilafu hizo wakati matarajio ya kutangazwa kwa rasmi kwa matokeo ya KCSE ya mwaka huu wa 2023 yanapoongezeka. Wanafunzi wanaweza kutarajia mchakato wa moja kwa moja wa kupata matokeo ya kupitia tovuti ya elimu. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.